Makala ya tatu ya maonesho ya kongamano kuhusu sekta ya nyama nchini yanaendelea hivi sasa katika jumba la mikutano la kimataifa la KICC hapa Nairobi. Hafla hiyo iliyoandaliwa na Nation Media Group inawaleta pamoja wadau wa sekta hiyo, hususan wafugaji na kampuni zinazohusika na nyama. Mwanahabari wetu Lydia Mwachiru amekuwa kwenye hafla hiyo na anatupa taswira kamili. Leo ikiwa ni toleo la tatu la maonyesho ya nyama linalofanyika katika jumba la mikutano ya kitaifa KICC hapa jijini Nairobi. Kauli mbiu ya siku ni kuleta mabadiliko katika sekta ya nyama ili kuchangia uchumi wa bottom up. Tupate usemi kutoka kwa watu tofauti tofauti. Tumeita watu wote kutika wanaohusikana na maneno ya nyama, kuanzia wale ambao wanasalisha nyasi, wale ambao wanasalisha ng'ombe, mifuko, na wale ambao wanachinja na wale ambao wanauza mifuko pia wako hapa. Kutakuwa na mafundisho mbalimbali, kuanzia maneno ya ufugaji wa ng'ombe, maneno ya usalishaji wa nyasi ambayo inatumika kwa ng'ombe, pamoja na vile unatengeneza nyama, kubadilisha nyama, na maneno ya ngozi pia iko hapa. Na wale ambao wanataka kuingia kwa hii biashara, pia kutakuwa na mkutano ambao watu wanakuja kukutana wapate kujua na kuenda kufanya hiyo biashara pia. Wakenya siku ya leo watarajie nini kuhusiana na hii nyama, kwa sababu sahihi uchumi umepanda na nyama pia, bei ya nyama zimepanda pia. Kuna wale ambao wanachoma nyama siku ya leo, vile tunasema sizzling experience, Kenyan experience, wakuje waangalie vile watu wanatengeneza nyama. Naam, hayo yalikuwa maoni ya mwenyekiti. Tupate maoni labda ya muuzaji mwenye anapika nyama hapa. Atueleze. Habari yako? Nzuri. Unaitwa nani, labda ututambulishe jina lako? Mimi naitwa John Elipan. Malafu jina la biashara na Agis Butcher Park. Yeah. Siku ya leo unatarajia nini? Hai, siku ya leo natarajia mazuri, kwa sababu ninaona kuna kaunti zote mingi zinamekuja hapa ya Kenya. Wageni, hata mimi nikitoka bila natoka Turkana huko, natarajia tu mazuri hapa. Naona bei ya nyama imepanda. Wewe kama muuzaji nyama ama mchomaji nyama kama vile umesema, wewe unatarajia nini? Wakubwa wasemeje kuhusu hii sekta ya nyama? Enyewe bei ya nyama sasa inakuwa bei ghali. Lakini hata hivyo natamani wao wakifikia wafugaji, wafikia wafugaji kwa njia ya kutafutia nyasi. My name is Martin Kingori, director Kambuti Butchery. Here we are offering several services. We have beef, goat, chicken, aged meat and all that. Today at least we are pleased. This is the Kenya Meat Expo. We came the second one. At least today I can see we have quite a number of people. So we are expecting to have quite a good flow. So we are hoping to have more customers to come and enjoy and taste our aged meat. Thank you. Kulingana na baadhi ya maoni ya watu wa maeneo haya, wamesema kwamba wanatarajia kwamba bei ya nyama itapungua madukani. Mwachiru amesema kwamba sisi hapa studioni tuendelee kumeza mate, wao wakila minofu yao.